Asilimia kubwa ya matajiri huwa wanajenga utajiri wao kwa kufanya mambo wanayoyapenda, kupitia tabia nzuri za kifedha na maamuzi sahihi wanayoyafanya kila siku, kwa kuweka malengo ya muda mrefu, kudhibiti matumizi ya fedha, kuwekeza pesa kwa busara na kujifunza. Utajiri ni matokeo ya nidhamu, uvumilivu na maamuzi yenye hekima. Jambo la kwanza ni uthubutu. Matajiri wengi ni watu wanaothubutu na wanapenda kujaribu fursa mpya. Hawakai wakisubiri hali yao ya kifedha iwe nzuri ili waanze kufanya jambo fulani. Huwa wanajua kila biashara au uwekezaji lazima utakuwa na kiwango fulani cha riski, lakini pamoja na riski zilizopo, wanaendelea kuchukua hatua ya kufanya hiyo biashara au uwekezaji. Neno kushindwa kwa matajiri ni fursa ya kujifunza na kujiboresha. Mtu anaweza kuona fursa ya kuanzisha biashara ndogo, lakini akaogopa kwa sababu ana hofu ya kupata hasara. Lakini tajiri mwenye mtazamo chanya atafanya utafiti, atajifunza kuhusu hiyo biashara na kuanza kwa mtaji alionao badala ya kuendelea kusubiri kwa miaka mingi kuanza hiyo biashara. Hatua ya uthubutu ndio inayoweza kufungua mlango wa mafanikio makubwa. Kuthubutu ni kufanya maamuzi magumu yanayoweza kubadilisha maisha yako. Matajiri hawasubiri hofu ya kukosolewa au kushindwa iwazuie kufuata ndoto zao. Wanaamini mafanikio huwa yanakuja kwa wale wanaochukua hatua na kuanza. Ndiyo maana wengi wao wamefanikiwa kwa sababu walithubutu kufanya kile ambacho watu wengine waliogopa kukifanya. Jambo la pili ni kuwekeza. Moja ya tabia ya msingi kwa matajiri ni kuwekeza fedha zao badala ya kuziacha zikae bila faida, kwa sababu wanatambua fedha zinaweza kufanya kazi na kuzalisha fedha nyingine. Kabla ya kuwekeza, matajiri huwa wanafanya uchunguzi kuhusu fursa wanayoitaka kwa kuangalia faida zinazoweza kupatikana kwenye hiyo fursa, na elimu ya kifedha huwa inawasaidia kufanya maamuzi sahihi na kupunguza uwezekano wa kupata hasara. Faida ya uwekezaji huwa inawaongezea kipato. Kadri uwekezaji unavyokuwa ndivyo mapato yanavyozidi kuongezeka. Hii ndiyo njia kubwa inayowasaidia matajiri kujenga utajiri na kuwa na uhuru wa kifedha, kwa sababu fedha zao zinaendelea kuzalisha mapato. Jambo la tatu ni kuweka akiba. Kuweka akiba ni tabia ya kutenga sehemu ya mapato au fedha ulizonazo kwa ajili ya matumizi ya baadaye, badala ya kuzitumia fedha zote kwa wakati mmoja. Akiba ni msingi wa uhuru wa kifedha kwa sababu huwa inasaidia kutimiza malengo ya muda mrefu na kujenga mtaji wa kuwekeza. Kuweka akiba ni tabia muhimu inayojenga usalama wa kifedha na kufungua fursa nyingi za maendeleo. Haijalishi kipato chako ni kikubwa au kidogo. Kitu cha msingi kinachohitajika ni nidhamu, malengo na mwendelezo wa kuweka akiba kwa uaminifu. Jambo la nne ni kununua asset. Tofauti kubwa kati ya matajiri na watu wengi ni namna wanavyotumia fedha zao. Matajiri wanapendelea zaidi kununua asset nyingi kuliko vitu ambavyo vinashuka thamani. Asset ni mali zinazoweza kuongeza thamani au kuingiza kipato. Matajiri huwa wanaepuka kutumia fedha nyingi kununua vitu vya anasa ambavyo haviongezi kipato, kwa sababu hawaongozwi na tamaa ya kuonekana matajiri mbele za watu. Jambo la tano ni kuishi chini ya kipato. Moja ya siri kubwa ya matajiri ni kuishi chini ya kipato wanachokipata. Matumizi yao huwa ni madogo kuliko mapato yao. Kuishi chini ya kipato huwa kunawasaidia kuepuka matumizi ambayo hayana ulazima na kufocus zaidi kwenye matumizi ya vitu wanavyovihitaji na sio vitu ambavyo wanavitamani. Matumizi yote yanafanyika kwa kutumia budget. Utajiri unajengwa kupitia tabia nzuri za kifedha na maamuzi sahihi. Kuthubutu huwa kunafungua milango ya fursa. Kuwekeza huwa kunaongeza mapato. Kuweka akiba huwa kunaleta usalama wa kifedha. Kununua asset huwa kunaongeza kipato endelevu. Na kuishi chini ya kipato huwa kunasaidia kujenga nidhamu ya fedha. Mtu yeyote anayetamani kuwa tajiri lazima ajifunze tabia za matajiri na kuzifanya kuwa ni sehemu ya maisha yake.